ama anyangani do ya olomon ashugu olomoni de barburko kide jode ne wei na ga ina mon ko la sa no di wala njoe de ti le gonak enjo mendo mon urbungei le fama mp o le genda ba lam e kaundi na ro kam na nuri gido ore sai na lajo e jini nyabo shinda me wodi gida ni nyabo yoshini ginjinda ama do indi wa isa ai rasho dan bela dongana ni yi shinda ona be me yar gavanai na bo idolu do indi ama di ni jadu broyo ki abagura ama ra de nadu broyo ki kura no oraila ni jadu broyo ki na anda ba no longo di sirgali nda da na sirgali bo na ga ye uniform wasara be bala e broria no bo longo ya da uhuru na yo da rais na do le sirgali one na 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 nu o William Moti ege ya kuro mpaka nige ene ngitoki no na da me burora bakura na ga burora ge ye na bo mwe da le le kende ki diagi dia ba ege ama ba ki mwe da na la rabal ezi ne ya ba ki bo wedding wore ndoki nigi sho mono la rabal na ora la rabal ole wa mrada ne me bi ye udi ezu nyona na kudi ege rajo ai girigiri aji ge wa ki kurai e wa ki asila Emigin de mara nyorai olegenda mewa alejo lorore nelejo locho olegenda shigi ajugi jia ida yangop mera yangop na itai orgasi ya shigi ni ara larin domon ni doyas karasa ni olegenda kona nasa ana kana ne yoku tu abani ni asa larin domon ni doyi amiri yole ndudu mera so ines avana avana yorongomba na ninje biki project ne me normal wopo noldonga na bogilangare na ninje biki project Nemme normal wopo noldonga na bogilangare naru Lama sa ma munakiada kiri oldonga nya kare ipinga Ne jigi to gini ipot endumo na jie norburgo kiri ana langana enana dala nigidi Ne ishuni ka nyarburgo amera 500 de kaundi aje gi jigi yor ka fanina shadangaji Ai avana vana kayina omonu dankanyi dole nga mujo ni nyoshi ama nyor na duwa pamurisho adejo idheru nye duwe siyai nato omonu lari ya baa jore baba so mwan kamili na kaludu idheru kuna project amu ya nana idheru nye duwo na kidheru nye angai tiyatu alabaiti na hari na nidheru nye andaka sini nye tiyatu alabaiti na hari ena sokoni ne yuwa rais nelotu engolo nikinkaribisho rais mewe lonjo benyami usai duwa ikinjo iti ama ade ngolo le lengu izu ngoli ninginingi ya kira isho endo kina iyana izu ninginingi ya sadarko lekai longulia kaudini po wakin kwa kajizi wena naro kayo na omono leng fama MP le constituency ya Narok North ojimo italel ole kenda njere adole za ajo yu ni kuiguya nangop chankara ki maitaji ya makon Adaba sharada da ngolo nyare no bolong beye yolo waja ishinda toloru ko dije rigin kar or masai nyaga lotu ari kola yo lengari ke na lolda kada rini na dananga ela do ngani oji na mulungu ai shorita certificate na nyola rabal ama yiwa magaro la rigoni nindo gi sho sho ma nyanga nindo ya olomon ashugu olomon de barburko kide jode ne wei na ga ina mon ko la sa no di wala njoe de ti le gonak enjo mendo mon urbungei le fama mp o le genda ba lam e kaundi na ro kam na nuri gido ore sai na lajo e jini nyabo shinda me wodi gida ni nyabo yo shini ginjinda ama do indi wa isa ai rasho dan bela dongana ni yi shinda ona be me yar gavanai na bo idolu do indi ama di ni jadu broyo ki abagura ama ra de nadu broyo ki kura no oraila ni je de broyo ki na anda ba no longo di sirgali nda da na sirgali bo na ga ye uniform wasara be bala e broria no bo long ya da uhuru na yo da rais na do le sirgali one na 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 nu o William Moti ege ya kuro mpaka ni ge ene ngitoki no na da me burora bakura na ga burora ge ye na bo mwe da lelo le kende ki diagi dia ba enke ama ba ki mwe da na la rabal
Ezi ni yaba kibwa wedding. Wale ndoki nikisho mono olarabal. Na ura olarabal ole omrada. Neme biye uzi yezu nyona na kuzi yekir rajo ay. Girigiri ya jiji ya waki kurai. Waki yasila. Migi ndi maana nyorai. Olegenda mewa alejo lorore. Nelejo losho olegenda shiki ajuge jiga eda yankop. Meeda yankop na etai. Orakasi ya isieki. Niyara larindo mon. Nidu yas. Kerasa ni olegenda kuna nasa ya nakana. Ne yoku tu avani nye salari ntomon. Ni doki ya mitikyo le ndudu melaso ines. Avana, avana, iyo ronko mbaya. Milo tu ibuko onkara. Oru buruko medara tepe sho. Ama yina na ibuko sarike alikito ngishu. Kake ore anati. Na ke endelea kuna project. Kita rukunda. Ajijit orgafanai. De tolapa musima. Kita rukunda ofisi ni. Account government. Na de jodo hii madoduwa rodongani olotu. Oya mane kula lele mane tamukiri pekaduwa. Contract la sene wiji emenda yo basa lokasi ana emenda kayuna wore be ningi ningi oldongani olotu niligigi county commissioner be lotu aya sel eka bagana le dine wore ko do ko le kai le le wei ne jaji na ilo lonjo e olobizo wore amia ki sharu nda gulie e ngoru se nyelo lokule wore bi dol dolo ni mbori bono county commissioner be ko ndi aya sel a mi ki nyora arana nor governor ilinyi pe yelo ki ngishunati amaka credo bra Mige nyora asyor morgozi anga bidare nkito kanya de Kiambu pero de ne wiji aje jiga jibona ringishu eburgo de nerigi hapa tumeshukuru sana mmekuja kwa wingi as I expect na asante tena kwa ile kura mlitupatia wazee wako hapa te kura ni njo iyo kashe o ten komono ashe Asanteni sana, nyinyi mulitusaidia na ndio hii mumekuja kwa wingi kutu celebrate maneno ya hii maendeleo ya governor. Tulikuja hapa kama ni story, lakini kwa leo tunakuja kuangalia ile kitu imefanyika. Kuna wale walisema mtafanya. Nataka kuuliza maswali. Hii ni nini tumefanya leo? Mwambie rafiki yako hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumekuja kufungua hizo projects na bado kuna hii. Ile kitu tu ninaweza kusema ni kwamba wale walikuwa na issues, mapasta mko hapa. After this waende wakule hapo, watafute Panadol, wapitie kanisa, waombe ili sisi ama hizi projects ikifanyika hapa. Waanze kufuga ng'ombe, tunataka maziwa next year. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Tunataka mazao ya shamba zao next year. Kwa hivyo sahihi ni kujipanga, sio mambo ya vita, sio mambo yoyote, ni mambo ya maendeleo ya Narok. Mimi last month governor nilikuwa naisoma kuhusu maneno ya city, kuhusu maneno ya Kisumu, how it became a city in 2001. Na ilifanywa na watu wanaitwa British. Pia ile ya Mombasa ilifanywa na British. Lakini mi naona ya Narok itafanywa na mtu si mwingine, pale ni Governor Patrick Ole Ntutu. Hii kwesitu. Sitaki kusema mengi sababu governor bado watakuja kuongea hapa. Nataka tu kuwaombea na nyinyi pia mtuombee ili tusonge mbele kama watu wa Narok. Isifike siku nyinyi watu wa Narok, watu wa Narok North, mnachoka kwa sababu ya maendeleo. Mnachoka kwa sababu ya barabara ambayo imewekwa. Mnachoka kwa sababu ya Agriparks ambazo zimeletwa Narok. Mnachoka kwa sababu ya Harper Jaws ambazo zimeletwa hapa Narok. Ikifika siku ile nyinyi mtachoka, sasa itamaanisha shetani ametushinda. Kwa hivyo mapasta tunasema hiyo yote yashindwe. Kama kuna mwenye alikuwa nje tunasema apautan. Hiyo ni slogan ya leo. Kwa hivyo before ni mwalike governor, let me request the county workers, wale wanafanya county apart from the CCs and the COs, wasimame nianzie hiyo. Wasimame ili tuweze kuwa recognize because na lotu wa jogi ka yenu lotu wa izimbean
teneweji the limanet tenagi shinjio. Abu siku hizo tulikuwa tunaita kishinjio ya limanet. Na yale niliona hapa, nilipokuwa nikisunguka kwa siasa, nilikuta mzee anajaribu kufuruta ile ng'ombe na ilikuwa alikuwa anafuruta na kamba. Sasa unashindwa hii ng'ombe aitapanda vipi na huyu mzee anajaribu kushikilia chuka yake na damu ndio hiyo inarudi pande hii badala ya itoke nje. Mimi nikasikia huruma, huruma kubwa. Ashe governor, asho leng, na ashaga itoki, na agaikili ya nashaga jase. Amuna nuwa wana hebu ajengagi. Amwa inebu wanga jina adende ore yengishoi, enale lozua sarge. Ore laduo choi meetai, na imuarna la wajoga esetai. Noro volo sho, ozumo dene, na agaribu lunga na gangali funabu. Na jogi wanga iya, ya na ishe lorika, kada muage loriri. Na wada wana jogi ashe. Nimesema asanti kwa sababu leo hii kuna maji, leo hii kuna nyororo, leo hii damu hairudi, leo hii ile damu yote ilikuwa inajaa machimo hapa hakuna, leo hii kuna stima, leo hii najua utatangaza mambo mazuri kwa sababu hii soko itafunguliwa. Nilirudi nikakuomba kuja tangaza, na leo tunangojea utangaze ili hawa wananchi wae wakifanya biashara yao halali hapa wakiwa na choo na wakiwa na maji. Na ndio maana nakuambia asanti, asanti tena. Lama asaigide gelu zuwa na gelu engai amuge oshengu wana na gelu engai olarigoni na geyo labaga engai yange virtabade gelua amugito bigoto ite misiri laringumu. Na gaije wadejo misiri. Ama misiri ni medubu mwengida ngaye. Ama misiri ni medolda langare za kichinjio. Ama misiri ni miyada za choo. Kia nalotunye doi choo za nako bashuya nalotunye ito kinabo. Emeyada ya pake. Kaji etu beyotu anei misiri lopa enamuru ele madet. Ay misiri doi. Yanga yoshinabi gildunga na glorika nangare naro. Kaji yoshie inosia kinkibuwa natu wakin. Paka jetu pia medali ya wali mane za joke nare tukiti na iyo nena. Paka ni zuzu aje pare iyo ndasho mwaru musimamo. Anajaa musimamo shini mwaruru. Amedali nena doi musimamo hai. Ije jage mane jana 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 Amuka iyo la ajo maendeleo ji iyo. Na nena maendeleo. Nadi agada atandai asho leng ilrasati gituwa amunda ishilingi mbogi toto amaka kira do ishi arewe ntai bolle bolle ayiko njintai ita bolo duwa mkutukie gavana kidi ide nebo neyake sabo sirgali eruto dama dama kanyo kito kia abuwa yungoro kanyo do iki yew. Meza Ruto ngobi nyina yeu. Ruto hana haja na mashamba yenu. Ruto amesema ataweka ua forest ya mau. Ile ambayo mulikuwa mnaambiwa ni yanataka. Hana haja. Ni nini itakataza sisi kujiunga na Wakenya? Leo hii mumesema about Narok North, hata mwenye amefurahi ni mimi ambaye ni mbunge wenu, kwa sababu sasa nikisalimia rais na mwambia about an si tumesema about an. Hiyo mambo ingine yote ni kelele tu, hiyo ingine yote ni kelele tu. Edhi igidoi bunge na joduo za adhamalo panga mwele gavana hii. Enada agaidi mnalo bunge. Amuga maada nalo idi ya bunge. Nenyanya na bunge. Na ananduwa bebe gendu waki. Maila nyaiga zorgi uli nyi. Maila nyaiga za nemesi waiga zorgi gala na Rock North. Ada zenelo tungai. Kato nagete ini. Ada zene ambaye nemenare. Nato ndo ini vajoma yew.
na ara yeu atena na ara yeu ngigwa no le ndudu na ara yeu ngigwa ne e serkali madi nyanga twa katikati ashe tangara geza mana yene mede nezo yas ne ago mimi langu ni kusema asanti la mitende weji medipiki olamo mpaka nipang tidi weji na tokia omonu nanu amore na na factories na abi gene weji na ma factories kuti kuti na factory sapo na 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 omonu akaju your excellency madepiki na ngufu pokin tangaraki olam tangaraki kuna factory na shetiden ore olomone le musho kaina omonu ajo ore na na factories na kesheti na ka omonu your excellency ajo ore nkera or masai or purko nje igeri tena na factories na nakera isha kipoke na factories tena yuko indipake na hii naite baja ashole ki mie njere iki njo olchamba na olalang olchamba iki njo county government iki njo le ndudu mida asaki yona na maendolo ni poke niki imie kira MCS niki tumutapa inakikuwa na neto yu ata na nijeri urubunge your excellency allow me to welcome the area MP to take over from there. Nero kungani tena nyarebe ka dore kenye shukunya ngani de meyolo lobe. Kayu na joga ndai mogra da lomo komo. Mheshimu ya gavana. Nano olofisa yu ta sheki CID ne projects ya county tengo office no. Ore ndo ngana ko nya maluna le mebwe de project soroma sai. Te ukona na bene na sheki. Arana nungo ngota na ita sheki. Ore ndava serikali ni kibaye kati nadiana ni deva elaba ya naido lekai to lariobo larindo mololekai na maure za mo nija ni gununo kaja ga sibata na da nagaro ga mbaye niji gero kaje na jo nda mai bungela bayan na ma da ngoramo ke ngoramo nyo nyo rige na ni nyere janga ini nyo tingisho mai bunga gelongo ya bai ni miki jaba yo ga sona ne wona surprise yo nada naga yudir baye ni olarabal ore dior muru baale gara da yoga da yola jo gure ngi munye na magra peben aisha se shaye la ga jogar na ore sene nyele da na gije wole nduzu na na risha se sho nepal embebe na shami gelizo bosho ta sage bogen terisiro do pege ngi olarabal ore gole ga yamana payo ora bare ngata na po ya simio niki shomai ngwa wala resha yo teni mi gara ke do ni naji metua ka ke ka tanya ngongwe ta de ne ke gila ngai ne ke dienye ne lo dentrima na ta mayana nda ngai ba ikara ra aba urta ne go di ne ra yo go bishop o le pere er ispia hande la ru ngani ole mo go bari mingila ya longa isho medekelo ni komiti nendo ni koloba ya nipoki kayu ni ningi ningi njake komiti ni mito kyo orpasta ya ti nera ina komiti keye una komiti na kera orpasta ya ti nendo ni endo ni koloba kansola ni mwishimi wa sode tenaja mwena era lungani itambua yu tenamuguri kayu na jori na kitambua yu gavana na ke yuni tambua ko lorong ana ka more ngole be impoti yo be impoti yo kala dikola na muru ngole liriwa na yo go shomo nganisa ni na yo go shomo irori endo mono na yo go shomo omunoki na yo go shomo ajo ki mera da dur ko nyine mera endo ki na ibuko ri osarke a maendeleo ki ngoro tenene ko lorong ana ko shiki ndumia ana ra mere ne sere da nako ore be na ra ifujo na ko lorong ana ko ishiwa ninjo mon ninjo itashi ninjo sada ona do ni bogin ni migi yewu alo ne dungori a migi ara interest ya idoki egi yewu age ni tambuai kanisa ene musho no nandu mori ni no shini giara ke yolo bishop pere aje giara shindu mori ni ne kila word kila word kila word all over listed a juma anyo ora bare ngaro le rungai ne ge yake proposal ya budget ni kwama tolo pie ni kwama ya county secretary na shamlele mayeni dada odendene na lele sisi lang ola mundet nyanange milango ndokiri bogana skolor ngana leo ni agenga ofisi no niji angalia baadaye
Nebuja nangaki yonge ibare na nangaki niyo mea moja na nangaki niyo kaitoki na laikino kati sasho asho pare yamu uroshi yako ontai pukirari na wole ninye nepopo ngini na shikiri ontai ole amere ngolo nebuki nyorkete ni noye gavana ata meroro gavana kayo na jore abaiki na natumori nda ata enda rakena esipika ama akalimu ore abaiki na ata eno long ore budget na itopiri the county na kikero eka nisa kayi najo nikiimina lobasanya nemeni jarikire jo peita mbua yok naja sholeng wala na eimaka naji kan tim nikaka ke pro ke jana to kinyo proposal ila isuma morola isumani ki ore do nairo na murwa na 70% ngere na go legi ara dagrat ni longishu legi ara la kule legi ara bokin na chemwe shimiwa kama yanda yangai na migara naja ke lekai kwenyi enake